msikilizaji wa Bomba FM Digital, hii hapa ni Yara Kilimo Expo, maonyesho makubwa kabisa Green City. Na niko hapa tena kuonyesha mambo mengi sana. Kama ilivyo katika soka, kuna ngao ya jamii, vitu vingi sana. Ikiwa ni utangulizi wa maonyesho makubwa kabisa ya sasa hivi huko Green City 88. Haya hapa ni maonyesho ya Yara Kilimo Expo kuelekea maonyesho makubwa kabisa ya 88 Nyanda za Juu Kusini na Tanzania kwa ujumla ikiwa inafanyika kitaifa kutokea huku Mbeya Green City. Sasa haya kama unavyoona mambo bado ni mengi sana, mabanda ni mengi sana, maonyesho ni mengi sana. Watu wanaonyesha vitu vyao kuhusiana na kilimo na kama tunavyojua kwa Nyanda za Juu Kusini kitu kikubwa sana ni kilimo. Kwa hiyo Yara wameona sio kiasi. Kwanza tuje tuwape mafunzo na tuwaelekeze namna nzuri kabisa ya kulima tukionaelekea maonyesho ya 88. Na tuko hapa elimu inaendelea kutolewa na ninakuahidi tu kwamba nitakupitisha kwenye mabanda yote kwa uzuri kabisa na utaenda kutazama kila ambacho kinaendelea hapa 88 kwenye viwanja vya John Mwakangale, maonyesho makubwa kabisa ya Yara Kilimo Expo na vitu ni vingi sana. Kwa hiyo ambatana na mimi kwenye kila kitu ambacho nitakuwa nakuonyesha hapa. Na hii hapa ni Bomba FM na Bomba FM Digital, lakini kipindi kinaitwa Kilimo Bomba. Unatakiwa kulima lakini ulime vizuri, na sasa hivi serikali yetu imeshasema tulime sana, tulime mazao ya biashara, na kauli mbiu inasema kwamba Tanzania inatakiwa kuwa kitovu cha kilimo na chakula Afrika. Tunafanyaje? Lazima tupate elimu. Na Yara Kilimo Expo wakasema sio shida. Sisi tuko hapa tutatoa elimu na vitu ni vingi sana. Kwa hiyo tunakualika na nakualika pia kuambatana na mimi kuenda kuyajua yale mengi sana ambayo yako hapa kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Lilian Shitindi. Ambatana nami. Bado mtazamaji inaendelea kuzunguka kwenye mabanda tofauti tofauti kwenye kilimo, hususan ni kwa huku Nyanda za Juu Kusini. Tunajua kwamba kilimo ambacho tunajivunia sana ni kahawa. Na kahawa pia ina product yake ambayo inatoka, na hapa ndo pale ambapo mimi nimeamua kuja kuzungumza na Miya Coffee ambao wako hapa. Watatueleza wao wanafanya shughuli gani na Miya Coffee kwani ni nini. Lakini pia kuna mteja amefika hapa, amejifunza nini na amependa nini kutokea hapa. Tutazungumza naye. Tuanze na mteja kwanza afu tutazungumza pia na watu kutokea Miya Coffee wao wenyewe. Baba habari? Nzuri, habari yenu? Salama kabisa. Hongera sana kwanza kwa kuweza kuhudhuria maonyesho haya hapa. Asante, nashukuru. Sasa umefika hapa kwenye banda la Miya Coffee. Umekuja kujifunza nini na ni kitu gani ambacho umekipenda sana hapa? Ah, nimekipenda hasa nimeona vitu hivi kwangu mimi kwa sababu kulingana umri wangu. Naona kama ni vitu vya kigeni, lakini kumbe naonyesha kwamba ni vitu vya Kitanzania hapa hapa. Mimi zamani sisi vitu tuliviona tu kwenye mashamba na watu wengine walikuwa natangatanga kwenye kinu nini, wanapata unga afu wanatumia nini, wanatumia kama kahawa, kama chai vile. Lakini sasa hivi naona vitu hivi kwenye paketi, vingine kwenye makopo, si kwenye nini. Kwa hiyo naona ni vitu vya kuvutia, hasa najifunza kwa hilo kwa sababu vitu ni maendeleo moja simu. Asante sana. Baba amefika hapa kwa ajili ya kuja kuangalia bidhaa za kahawa. Yeye anasema kwamba enzi hizo wao wanakuwa kuwa walikuwa wanatwanga, lakini anaona kama mambo yamekuwa advanced sana, ndio maana amekuja kujifunza kutokea Miya Coffee. Niko na mtu kutokea Miya Coffee mwenyewe, sasa atupe utaalamu ambao wako nao sasa hivi. Habari? Nzuri. Unaitwa nani na cheo chako ni kipi kwenye Miya Coffee? Naitwa Flora Chengula, ni meneja wa ubora na operation zote za Miya Coffee. Okay. Miya Coffee ni kitu gani na kikoje? Miya Coffee ni kahawa, ni product ambayo inazalishwa na kampuni ya Miya and Sons Company Limited. Sisi ni wakaangaji wa ndani na ofisi zetu ziko Mbeya mjini, eneo la Iwambi Maziwa. Kazi yetu ni kukaanga kahawa na kuongeza thamani kama mnavyoona mezani. Pia tunaongeza thamani kwa wakulima. Wakulima wakitaka tuwakaangie kahawa ili waweze kufanya promotion kwenye vyama vyao vya ushirika, tunakaanga, tunapaki kama mnavyoona hivi. Lakini pia kazi zetu zingine ni tunajishughulisha na shughuli za kilimo kwenye upande wa ubora wa kahawa shambani kwenye vyama vya msingi. Tunafanya zile shughuli za certification, tunafanya data collection, tunafanya survey, tunatoa training za mafunzo ya ubora wa kahawa hasa katika kipindi cha uchumaji na mpango mzima wa uchakataji wa kahawa. Lakini mbali na hivyo tu, ukiachana na kuongeza thamani kwenye kahawa yetu ya Miya Coffee, ukinunua kahawa hii utakuwa umeweza kusapoti taasisi inaitwa Mwanangu Development Tanzania. Taasisi hii inajishughulisha na watoto wanaosumbuliwa na kansa, wale wenye umri wa chini ya miaka 5 na wale watoto wenye vichwa wazi na migongo wazi. Kwa hiyo ukinunua kahawa hii unakuwa umeweza kumchangia yule mtoto, anapata huduma huko kijijini na mahali tofauti tofauti. Hizo ndio shughuli zetu. Karibu. Asante sana. Lakini mbali na hivyo,
tunatengeneza vifungashio kama hivi ambavyo unaviona mezani, lakini pia tunatengeneza kahawa ya maziwa, tunaita cafe latte. Unaweza kununua kahawa yenyewe bila maziwa, lakini unaweza kuchanganya na maziwa kwa ajili ya kufurahia. Lakini mbali na hivyo, kwenye upande wa elimu ya kahawa, kahawa kazi yake ni nini mwilini? Namba moja, kukuchangamsha na kukuburudisha. Namba mbili, kuongeza ufanisi wa utendaji kazi wa ubongo. Namba tatu, inasaidia digestion. Namba nne, inasaidia kuondoa, wanasema kiharusi, homa ya kiharusi. Namba tano, inasaidia kupunguza mafuta kwa sababu ina kafeini. Namba sita, inasaidia kuondoa kisukari namba mbili na uwezekano wa kupata magonjwa ya ini. Hizo ndo kazi za kahawa. Karibuni. Asante sana. Sisi tumefurahi sana kufika hapa. Na hizi ni bidhaa ambazo sisi wenyewe watu kutokea nyanda za juu kusini huku tunazilima na zinaenda hapo wanazichakata. Product yake ndio hii hapa. Asante sana. Nashukuru.